Na mtazamaji, tuko hapa na tunaendelea na utoaji wa taarifa juu ya Tanzania Emerging Youth Awards, tuzo za vijana chipkizi Tanzania mwaka 2022. Na hapa niko na moja wa ratibu katika suala zima la fedha. Mtazamaji, hakuna jambo lote naloweza kwenda bila fedha. Ndugu yangu, mambo vipi? Aisee, poa sana. Habari ya kwako? Ah, shwari shwari. Naona uchebe sijui ni kwa mkeshi kama au. Hapana, mimi kijana mwenzako tu. Nakushukuru sana. Kwanza naomba ujitambulishe kiufupi, wewe ni nani ili mtazamaji wetu aweze kukufahamu. Ya, kwa jina naitwa Manase Kavishe. Mimi ni kiongozi wa rasilimali fedha. Yaani kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tuzo hizi zinafanikiwa au tukio hili linafanikiwa kwa kutafuta pesa popote ilipo. Kwa hiyo ndo kazi yangu kubwa, na kuhakikisha inafanya kazi ipasayo. Asante, hongera sana kwa nafasi hiyo, na natumaini mpaka kukamilika hapa kazi kubwa imefanyika. Ya, ni kweli kazi kubwa imefanyika nyuma ya carpet, maana watu kama sisi huaga hatuonekani sana mbele. Ndiyo, ndiyo. Lakini mambo haya yote yanayofanyika, lazima pesa inakuwa imetumika, na pesa itoki sehemu moja, inatoka sehemu mbalimbali kutokana na wadau. Kama unavyoona bango letu, kuna wadau tofauti ambao wametusupport kwa namna moja ama nyingine. Tulianza mwaka jana, tulikuwa kidogo hatukuwa na wadau wengi, kwa sababu hatukuwa tumewafikia kwa ukubwa huo, na pia kwa sababu ndo ulikuwa mwanzo wetu. Lakini kwa mwaka huu tunashukuru Mungu, kwa sababu kiasi kile cha mwaka jana ambacho tulikuwa tunakitafuta, tulilazimisha sisi kama vijana tuweze kwenda mara tatu hata ya kiwango kile. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kwa kweli tumeweza kufanikisha tuzo hizi ambazo zilikuwa ni za siku tatu, mpaka leo inatimishwa katika siku kubwa ya kuwapa vijana tuzo, vijana chipkizi, hapa Julius Nyerere International Conference Center. Na gharama za uandaaji wa tuzo hizi, tangu mlivyoanza nomination ya round 1, nomination ya round 2, mpaka hizi siku tatu ambazo mmezifanya mfululizo tangu tarehe 25, 26 na leo tarehe 27 kileleni, unaweza kuzielezea kiufupi? Gharama ni kubwa, lakini hazitishi sana. Gharama kwa sababu ni pesa. Bado tunaendelea kugharamia mpaka jioni ya leo, bado gharama zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo siwezi nikatoa gharama halisi, lakini gharama ni kama kwa sasa hivi ukiangalia, ni pesa ambazo tumezitumia, sio kiasi kidogo. Maanake tulikuwa bajeti yetu, tulikuwa tumepanga bajeti yenu mlipanga mtumie shilingi ngapi ya kukamisha tukio hili? Bajeti tuliopanga tulipanga tutumie isizidi milioni 200 kwa bajeti yetu ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo kimsingi sio kwamba tumeifikia bajeti, ila imepungua kidogo, lakini mapambano yanaendelea na kazi inaenda vizuri, tofauti na mwaka jana ambayo ilikuwa ni robo ya bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo sisi kama vijana pia tumejaribu kutumia nguvu kubwa kutafuta hizi rasilimali kwa watu tofauti, kwa kuonyesha kwamba tunajali maslahi ya vijana wa Tanzania na tunajali maslahi ya kila kijana ambaye anahusika kwenye tuzo hizi, ili tuweze kulikomboa taifa letu la Tanzania, kwa sababu kauli mbiu ya taifa sasa hivi ni kazi iendelee. Kwa hiyo sisi ni kazi kwa kwenda mbele. Ya tea, kazi iendelee. Pengine labda katika kitengo chako cha fedha, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo, pamoja na kuwa wadhamini ni wengi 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 kweli kweli? Changamoto ambayo tumekutana nayo kubwa ni kwamba wengi ambao tunawafuata kama tunawaita ni wadau wetu wakubwa, bado walikuwa bado hawajaifahamu sana hii TEA. TEA ni nini? Kwa hiyo kwa sababu tumeanza mwaka jana, hii ndio mwaka wa pili ambao tunaendelea na hii tukio letu hili la TEA, la kutambua uwezo wa vijana chipkizi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwamba ni kujitambulisha, watu bado hawajatufahamu, lakini tunashukuru Mungu mwaka huu sio sawa na mwaka jana. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo, kwanza hatutambuliki katika jamii hii ya Watanzania. Changamoto ya pili ni kupata vijana ambao wanajitolea, kwa sababu ili tukio linaandaliwa na watu ambao wakati mwingi hatuwalipi, wanatumia muda wao mwingi, kama mimi natumia muda wangu mwingi kwa ajili ya kuandaa tukio hili, ni kwa ajili tu ya mapenzi mema ya vijana wa Tanzania, kuona vijana wanatambulika, kuona vijana wanafika, wananyanyuka, maana ni asilimia karibu 60 ya taifa zima ni vijana. Kwa hiyo vijana hawa tukiwasaidia, wataweza kulinyanyua taifa letu.
zetu kiuchumi, kisiasa, na kubadilisha mifikra zao kuwa fikra ambazo ni chanya na kufanya taifa letu liendelee. Pengine kutokana na kitengo hicho cha kwako cha masuala ya fedha na changamoto ambazo umekutana nazo, upi wito wako kwa wadau, wadau wa masuala ya fedha, lakini na wadau wengine ambao wanaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine katika tuzo hizi za TEA? Kiufupi tutujue wito wako. Mimi wito wangu hasa kwa vijana ni kwamba tukio hili tumewaandalia vijana. Kwa hiyo kama tukio kwa wadau. Tukio kwa wadau. Kwa wadau mimi nasema kwamba kwa sababu tukio mmeliona na mmeona maono ya tukio hili, tunataka kulifanya kila mwaka na tungetamani tuwafikie vijana wengi zaidi nchi nzima, na hata Mungu akijali ya kwamba tuweze kuzidi hata kufika na nchi za majirani. Kwa hiyo tunachowaomba wadau ni kwamba watushike mkono kama wametushika wachache, na wengine wazidi kujitokeza ili tuguse maisha ya vijana ambao ndio ambao wananyanyua taifa hili la Tanzania, na ndio tuseme ndio uchumi ambao wameushikilia vijana. Na asante sana Bwana Manase, mratibu wa masuala ya fedha TEA, kwa muda wako na kutueleza changamoto mbalimbali ambazo umekutana nazo, lakini pia mafanikio yanaonekana kuwa ni makubwa katika uandaaji wa tuzo hizi. Bila shaka ndio kama ulivyoeleza mtazamaji, tunaendelea kukupa updates katika tukio hili la tuzo za vijana Tanzania Emerging Youth Awards 2022.